kule. Yeah, zamani kiongozi katika field yetu. Kiongozi wa field yetu ya Nyamira Westfield. Aha. Yeah, ndiye anatusimamia sisi sote. Na Aisha leo ni yeye. Na Aisha leo. Yes. Ni yeye elder mkuu wa kanisa ya Kegogi. Kwa hivyo tuseme ya kwamba elder huyo kiongozi Kiboma ndiye amepoteza kiongozi mwingine. Ndiye amepoteza kiongozi mwenzake. Ah. Na huyu kumbuke, kumbuke mtangazaji mwenzangu. Yes. Huyu kiongozi anaitwa Bwana Church. Yes. Ndiye alikuwa anawafunza hawa wanatangulia hili walide. Kwa hivyo ni pigo kubwa katika kikundi hiki. Ni pigo kubwa katika kikundi hiki. Lakini tunajua kwamba Mungu yupo. Bila shaka mnaona hawa vile wanatembea. Mwesatu ambaye anatangulia anaitwa James Nyamwaro pamoja na Jared Kiboma. Tukifuata huko tunamjua, tunamuona kama ni Isaya. Sasa anavutwa na jeshi. Yes. Mwanajeshi anaitwa nani? Mwanajeshi ambaye anasimamia nchi yetu ya Kenya. Anasimamia jeshi ambaye anatulinda. Ambaye anatulinda. Analinda nchi yetu ya Kenya. Ambaye anaitwa ni nani huyu? Anaitwa Isaac. Isaac. Yes. Haya, bila shaka kutoka kule. Yes. Mvuta huyo anaitwa Edwin Maseret. Maseret anatoka sehemu gani? Anatoka sehemu ya Ligoma. Ligoma. Ndio ma station. Ah. Ana. Kumbuke. Yes. Ni mwalimu tu. Ni mwalimu. Wa sekondari ama wa hesabati. Oh. Na kemia. Kwa hivyo katika kikundi hiki tuko na walimu, tuko na wanajeshi, tuko na watu wanafanya mambo ya branding, tuko na mafundi huko. Tuko na mafundi kwa kila aina. Aha. Bila shaka. Yes. Tukikuja huku katika ile kundi nyingine. Yes. Tunamwona Bwana Obiri. Aha. Obiri anatoka kule anatoka Kemera Station. Kemera Station. Anafunzwa. Ndiye mfumbuzi. Yes. Anafunzwa na mwenzetu ambaye ni komanda mkuu anaitwa James Nyamwaro. Oh. Tukikuja huku nyuma hapa katika hili mkono wangu wa kulia. Yes. Tunamuona mwenzetu ambaye alikuwa ni kiongozi wa Tombe Station hapo awali. Aha. Tena alikuwa ndiye mkuu wa Nyamira Conference. Anaitwa nani? Ile anaitwa Peter Omboli. Unakumbuka jinsi ambavyo alikuwa anafanya kazi? Alikuwa anafanya kazi kule. Unakumbuka alikuwa anafanya kazi kule? Wakishirikiana na ndugu. Miaka hiyo ilipita. Wakishirikiana na ndugu. Alikuwa kiongozi ambaye anasimama vizuri. Kabisa. Kwa uongozi wake. Aha. Sasa angalia vile wenzetu wanampatia heshima. Yes. Heshima yake. Unaona vile heshima yake. Unaona kiongozi mwenye amesimama. Ni kiongozi ambaye alikuwa anafanya kazi yake mzuri sana. Aha. Angalia vile wenzetu wanafanya kazi mzuri. Wanasema once a master guide. Once a master guide. Always a master guide. Ndio maana unapoona kiongozi wetu. Kiongozi ambaye alikuwa anatufundisha. Alikuwa anatufundisha hapo. Jinsi ambavyo amesimama kule. Anasema ya kwamba lazima aweze kufika hapa. Alikuwa na yeye hivi. Tangazaji. Yes. Hivi. Amekuja kupea mwenzake heshima kwa sababu ni yeye alimpatia mkono. Walikuwa wanafunza pamoja. Walikuwa wanaongoza pamoja. Walikuwa wanaongoza pamoja. Ah, kazi safi sana. Tunawaheshimu viongozi wetu. Hii ni kazi mzuri walikuwa wanafanya. Kazi hata kufundisha. Hata sisi wale wana macho wataambiwa watasame. Aha. Wao wanatasama. Ni ile heshima ya mwenzetu ambaye amerara. Lakini anaitwa kiongozi. Nataka kujulisha wenzetu ya kwamba hata kama bado hawajafika hapa, wanaweza kuwa wanakitutazama katika YouTube. Jinsi ambavyo sherehe hii inavyofanyika hapa, wanaweza kuwa wanatutazama YouTube. Yes. Haya, bila shaka tuende kule. Kwa mkono wangu pale tunamwona mwenzetu Jared Kiboma pamoja na mwenzetu Jamo. Yes. Wengine ni nani? Wewe unaona nani? Mimi nimeona Edwin Maseleti pamoja na Isaya. Isaya Isaac. Isaac. Hiyo jina yake ni nani? Cheshi. KDF. Tunamuita KDF. KDF. Hakuna haja ya kuwa na majina mengi. Mnamuita KDF. Anaitika. Yaani anajua. Angalia vile anatembea. Akiwa hapa. Angalia hao vijana vile wanatembea. Akiwa hapa. Hatuna wasiwasi yoyote. Akiwa hapa hatuna wasiwasi. Hatuna wasiwasi yoyote. Wasiwasi yoyote. Kwa sababu
kijeshi. Security iko tight. Security iko tight. Eh, kama ile anayo na hiyo mwingine anaitwa nani? Security unajua ilikuwa ngumu. Matiangi. Matiangi. Sasa ukimwona tunamwona kama Matiangi. Angalia venye wanakanyaga. Hao wengine angalia vile wanatembea. Kumbe hata walimu wanajua kukanyaga. Hata walimu wanajua kukanyaga hivi. Hata walimu wanajua kutembea. Angalia Edwin fanya na kanyaga. Uyu Jared Kiboma. Jared Kiboma alikuwa alikuwa mtangazaji. Alikuwa mtangazaji. Ana amesomea mambo ya utangazaji. Kwa hiyo tumebarikiwa katika hiki. Hata watangazaji wako huko. Hata watangazaji wako huko. Kikundi hiki. Hiki kikundi hiki. Watafuta njia. Huyu jeshi ambaye anasimama kule. Ukifika huko anafanya kazi sana yeye. Amachaina ile. Yuko amachaina ile. Yeye amachaina. Anaifa sio nyekundu kule. Haya vile anasema sio nyekundu. Nyeusi. Hata ukiangalia meno uwezi ona meno. Ni askari wa Mungu yule. Askari wa Mungu. Ni askari wa Mungu. Askari wa Mungu hapa na askari wa nchi. Sasa tu hii serikali tuko na serikali mingi hapa. Angalia jinsi ambavyo amesimama. Anasema ya kwamba fanya fujo uone. Fanya fujo uone. Kwa hivyo lazima unapo sana wenzetu. Wa France pandia tu. Yes. Inaongozwa na mwenzetu Isaiah Maina. Inaongozwa na mwenzetu Isaiah Maina. Na ukumbuke tumeona jeshi mwingine. Unajua jeshi mwingine amefika. Jeshi mwingine amefika. Yaani hiki kimebarikiwa na jeshi. Jeshi mwingine amefika. Ndugu yetu Isaiah. Uyo uyo Samuela. Brian Sangwera. Ni Samuela amefika. Sangwera amefika. Na yeye ni jeshi. Jeshi. Kwa hivyo tu tukola majeshi hapa. Majeshi wako watatu siku ya leo. Majeshi wako watatu hapa sasa. Wanajeshi watatu wamefika hapa. Majeshi wako watatu karibu sana wanajeshi. Karibu sana. Wamesema ya kwamba sasa wataacha kazi. Wacha ni kufika. Wataacha kazi. Wataacha kazi. Waweza kufika hapa. Kazi wanafanya. Yes. Karibu sana viongozi wetu. Karibu sana kwa kufika. Tunaomba waona hapa viongozi wetu sasa. Mnamuona, mnamuona hapa. Mnamuona mwenzetu Peter. Peter Umboli. Bakutana nani yule? Mbona Akuma. Kennedy Akuma. Kennedy Akuma. Hawa ndio viongozi walikuwa hapo awali. Ni wasee. Ni wasee. Alafu wewe kijana. Heshima yenu. Tunapeana heshima yenu. Tatu. Tunapeana heshima yenu. Waachie. Asante sana. Asante sana kwa. Asante sana viongozi wetu. Asante sana. Asante sana. Vile mnamuona? Mnaona, mnaona walide wetu. Asante sana kiongozi wa sana youth. Wa vijana ambao amesimamia vijana hawa. Vijana amefika. Tuko chini yake. Tuko chini yake. Tuko chini yake. Tuko chini yake. Tunakukaribisha karibu sana. Asante sana kwa kufika. Karibu sana viongozi. Utakuja. Utakaribia viongozi wetu. Nafasi yako iko hapa. Aya bila shaka hili sherehe ambayo inafanyika kwa viongozi wetu. Unamwona mwenzetu James Nyamwaro pamoja na ndugu KDF. Ndugu yetu KDF ambaye anaitwa KDF. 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 Wao hakuna bila kusema machina mingi. KDF. Wanapiga mikoani sasa. Wanapiga mikoani. Wana heshima. Heshima. Unajua wewe wana heshima. Hata yule wao hiyo heshima. Na wewe umepiga yako. Umepiga yako. Asante sana hivyo umepiga. Kabisa. Asante sana hata mafundi wetu wa mitambo. Sana. Fundi wetu wa mitambo sana. Fundi wetu wa mitambo. Asante sana kwa watu wetu wa France Band yetu. Kwa ile heshima ambayo mmepeana kwa mwenzetu George Moch. Sasa tupatiane fursa kwa mwenzetu. I love to skip us on this. If you are in full uniform, but find a full uniform. Kindly, parade up. If you are in full uniform, but find a full uniform, you are allowed to parade up. Kindly, do it faster. Unajua hiyo ni amri ya mkubwa wetu. Anapozungumza nasi tunanyamaza. Tunampa nafasi. Kwa sababu ni yeye ni mkubwa. Yes. Akizungumza sisi tunanyamaza. Unajua tukipinga, atatutoa hapa. Lazima tupiane heshima. Si ndio? Ni kweli. Haya. Asante viongozi wetu. Asante. Masaita ambao bado wanaendelea kufika. Tukumbuke kwamba wacha nikujulishe. Niambie. Nikujulishe hivi. Niambie. Tunaomba kwamba wale wanaweka magari kule. Yes. Wale wanaweka magari kule. Tuko na parking hapo juu. Yes. Wataanza toa huko kwa sababu kwa ajili ya kubayana nafasi na wenzetu kupita. Bila shaka tunapiga tuna shukrani kwa France Band yetu. Kwa sababu imekuja imetumbuiza watu hapa. Naona komanda wamefika hapa mbele siji. Komanda wamefika. Tunyamaza sikize. Asante sana. Huyu ni komanda James Nyamwaro
Tuko na KDF mwingine anaitwa Brian Sangwera. Sangwera anatoka KDF mwingine. Brian Sangwera anatoka Ligoma Station. Kwa hivyo Ligoma tumebarikiwa. Ligoma tumebarikiwa. Na KDF. Na KDF. Pia na kamera imebarikiwa. Kwa makadi yetu wawili. Hivyo kamera imetushinda na mmoja. Kamera imetushinda na mmoja. Kamera imetushinda. Lakini next year. Next year. Na sisi tutaenda huko. Tutaenda huko. Tuwashinde. Eh, tutawashinda. Kabisa. Eh. Eh. Kwa hivyo watu wote ambao wamefika hapa, tunataka kukuhakikishia kwamba usalama uko thabiti. Tukiwa na KDF wetu hapa, usalama uko sawa kabisa. Tusiogope. Maana huyu ndugu yetu Jaji Moja ambaye alikuwa kiongozi wetu ametufundisha mengi. Ndio maana tuko na viongozi wengine ambao wako KDF, wengine ni walimu, wengine wako plumbing, wengine ni electricians, wengine wako na kazi hata mafundi wa kujenga machinery wako hapa katika kikundi hiki. Kwa hivyo katika kikundi hiki cha watafuta njia, Mungu ametubariki, ametuwezesha, ametupea talanta mbalimbali. Kwa hivyo unapokuwa unahitaji kufanyiwa kazi yoyote, unaweza kuwa una kuwasiliana viongozi wetu wanakupea mtu ambaye atakufanyia kazi safi. My friend, yes. Ujue hivi. Aha. Hakuna haja ukuje hapa. Aha. Utaangalia katika YouTube. Aha. YouTube hapa. Aha. Utaona hii maneno inavyoendelea. Yanavyofanyika. Yanavyofanyika. Hata wewe kama uko hapa mambo. Aha. Sasa hivi vile tuko hivi. Aha. Anatuangalia vizuri sana. Hata ako USA. Hata yule ako USA. Wanaangalia vizuri sana. Wanasemanga Minnesota ama nini? Minnesota. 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 Wanatutazama. Wanatutazama vizuri. Wenye wako Nairobi je? Pia wanatuona vizuri. Wanatuona. Wako Nakuru. Wenye wanatuangalia vizuri sana. Wanatutazama. Wako Kisii hapa. Kisii yetu hapa. Wanaangalia katika kutoka YouTube. Asante sana. Asante sana. Hata jana asante sana kwa Bwana Isaya. Uongozi wako kwa hachiri ya Fresh Pond yetu. Naomba ya kwamba magari zote tuweze kuweka kule juu. Magari zote zitakuwa zinawekwa huko juu, parking iko huko. Kwa hivyo magari yasiingie hapa ndani. Najua kwamba kuna guys ambao wanaongoza magari chizi ambavyo wanaweka mahali wanaweka parking. Watu wanaingia huko lakini magari zinaingia huko juu katika uwanja ule ambao umetengwa huko juu. Umetengwa. Kuna uwanja umetengwa huko. Tena uwanja mzuri sana. Asante sana makomanda wetu. Wanapanga walido letu liongozwe rasmi, limeongozwa rasmi na Bwana James Nyamwaro na mwingine na mwenzetu KDF. KDF. Ujue kuna parade inspection. Kiongozi amesema parade inspection. Na ambaye anaenda ku inspect parade ni ambaye alikuwa kiongozi. Kiongozi wetu hapo awali, kiongozi anaitwa Peter Ombori. Yeye anaenda kuongoa kukagua waride letu. Makomanda naona wanaendelea kujipanga kuhakikisha kwamba walide iko sawa. Maana yule ni kiongozi anapopita asipate makosa yote ambayo yamefanyika katika uwanja yoyote. Katika walide katika waride. Naomba ya kwamba wale watafuta njia ambao wanakimbia ambao wamevaa uniform muweze kuingia mahali ambapo mtapangwa na ndugu Edwin. Pamoja na viongozi wengine. Naona hapa mbele kuna viongozi ambao madam hapa. Naona madam ambaye alitoka USA. Huyu madam alikuja kwamba watakuja na George Floyd. Walienda na George. Ujue kwamba walipanda siku moja ndege moja. Siku moja. Wakienda kule. Na tena. Imekuwa bahati. Na amekuja na yeye. Amesema ya kwamba lazima mlete ndugu yangu. Madam Sara, unajua? Anaitwa Sara. Sara yule wa Biblia. Anaitwa Sara yule wa Biblia. Sara wa Biblia. Sara wa Abraham. Sara wa Abraham. Naomba hizi magari zinakuja hapa. Naomba magari zipo tu. Naomba ya komanda zetu. Magari yote tuweke kule juu ajili ya nafasi. Magari zote zipeleke huko juu. Viongozi wetu, tusaidiane. Sasa vile tu nimeona wapale, tumeona mwenzetu. Asante sana Mwakasina. Asante sana Mwakasina kwa kufika wa viridi yetu. Kule pale, tunamuona mwenzetu KDF. Tunamuona mwenzetu James Nyamwaro. Tunamuona Sara yule wa Biblia. Yule ambaye anatoka USA. Amesema lazima hata afike hapa. Lazima afike hapa. Tunamuona mwenzetu KDF mwingine anaitwa Brian Sangwela. Tunamuona mwenzetu Peter
Amboli. Ambaye alikuwa ni kiongozi wetu. Alikuwa kiongozi wetu. Ambaye alikuwa anasimamia Nyamira. Lacha Nyamira. Ambaye alipewa kijiti na ndugu yetu Church Moto. Aha. Mwenzetu ambaye anafuata mwisho anaitwa Bita Kennedy. Kennedy anaitwa Kennedy. Angalia, angalia. Aha. Angalia. Naona ya kwamba anawaambia tuweze kusonga kidogo. Tuweze kusoma katikati. Watasonga kidogo. Aha. Watasonga kidogo. Sasa leo sijui nani atakawai walide. Naona komanda Edwin. Komanda Edwin ambaye ni msaidizi mkuu wa Ngoma Station. Hiyo ni sauti ya komanda. Hiyo ni amri ambayo imetolewa na komanda. Natoa heshima. Tunyamaze kidogo. Naomba kwa wale wanakaa usimame kwa ajili ya hiyo nyimbo. Tunaomba kwa wale wanasikaa tusimame kwa heshima ya mwenzetu. A message to take to the world. The truth has set us free. King Jesus, the Savior's coming back for you and me. We are adventurers, that's almost good as we are adventurers. We are learning every day to be honest, kind and true, to be like Jesus, true and true. We are adventurers. Asante sana viongozi wetu. Sasa naona komanda wanachongea ili waweze kukaribisha mgeni ambaye atakawa walide. Na chiza ambapo mmetazama hapa, walide hili limeongozwa na vikundi mbalimbali kutoka nchi yetu ya Kenya. Nimeona ya kwamba viongozi kutoka Homa Bela wamefika hapa. Viongozi kutoka South Kenya Conference wako hapa. Sikia sauti ya komanda. Ni sauti ya komanda hiyo akiomba nafasi. Permission granted. Sasa naona kiongozi amepangwa ambaye ndiye atakao walide. Kiongozi wetu wamepangwa vizuri zaidi. Pendi letu ni pendi ambalo linaongozwa na mwenzetu Isaiah Maina. Maina ndiye anaongoza lile pendi. Unajua kuna mtu aliniambia Isaiah Maina alikuwa anaenda KDF. Sijui ni ukweli ama ni uongo. Alichalipo. Nitaulizia. Vile mnamuona mwenzetu aliyekuwa ndiye. Sasa tunaomba watu wetu watu waweze kukaa. Watu mnaweza kukaa sasa. Watu wao mnaweza keti. Tunaweza kukaa sasa. Mnaweza keti. Tunaweza ukaa. Ujue. Naona pastor wa wilaya ya Gachuba amefika hapa. Asante sana baba. Pastor wetu Yadesh. Asante sana. Asante sana. Asante sana bendera. Pastor wetu. Anaongoza. Unajua huyu? Huyu Majoine. Majoine alikuwa alikuwa kiongozi wa Tombe Station. Akatoka Tombe Station. Akakuwa kiongozi wa Nyamira Conference. Maneno ya uongozi. Wacha nikwambie. Niambie. Maneno ya uongozi. Niambie. Ukimwambia hata akiwa mzee hivi, atakufunza uongozi. Atakufunza uongozi. Maana atasahau bado. Maana atasahau. Wanasemanga once a master guide, always a master guide. Always a master guide. Unaona yule Madam Sara. Madam Sara. Amesema kwamba hata USA hawafanyi hivyo. Tumewashinda. Tumewashinda. Unajua sisi ndio tunatengeneza
tunawachukulia sisi watengeneza wanachukua unajua wanavaa nini wanachukua wale ambao tumetengeneza wanachukua wanachukua wanaenda kufundisha wengine huko wengine kufundisha wao asante sana na ujue hivi hao watu wote wanafunza kule wanatoka Nyamira conference Nyamira west Nyamira kutoka huko Nyamira imebarikiwa wacha tuseme Nyamira west conference Nyamira conference msima. Hata Nairobi nasikia viongozi ambao wako huko. Viongozi wanatoka huko. Wanatoka Nyamira. Hata Kisii. Kisii hapa conference. South Kenya conference. Bado viongozi wanatoka Nyamira. Nyamira asante sana kwa kazi ambayo mnafanya. Kwa hivyo hii kazi ya George Moch. Kazi ya George Moch. Pamoja na ndugu ambaye anaitwa Peter Umbuli. Umbuli. Ah, viongozi wote wanafanya hiyo kazi. Ni mikono ya George Moch. Na mwenzetu Peter Umbuli. Wametoka mikono sasa angalia hapo. Naona ya kwamba Commander Edwin anakimbia kule. Sijui ni kunaendaje. Sasa ameomba watanzania waweze kufanya match pass hapa mbele waweze kupita jukwaani. Chizi ambavyo nilikuwa ninasema haba wani. Hiyo ni sauti ya komanda akitoa amri. Nilisema ya kwamba hizi vikundi ambazo ziko hapa tuko na Rio Mass Station. Tuko na Kemera Station. Yes. Tuko na Rio Terror Station. Tuko na Nyagasenda Station. Tuko na Gesura Station. Tuko na South Kenya Conference wako hapa. Tuko na watu kutoka Nairobi. Omobera wako hapa. Omobera wako hapa. Ambao ni field mpya ambao inaitwa Sekev. Na ingine, ni watu wa Mombasa. Mombasa wako hapa. Mombasa wako hapa. Yaani wametoka kule Mombasa wapi? Kutoka Mombasa. Wakapita na walabuni huko. Wakakuja. Unajua wameruka kaunti ngapi? 2. Gani na gani? Wakaruka kaunti ya Nairobi, wakaruka kaunti ya Nakuru, yani cities. Cities is Kiswahili. Michi mikuu. Michi mikuu. Wakaruka mji mkuu wa Nairobi, wakaruka mji mkuu wa Nakuru, wakakuja mji mkuu wa Kisii. Wamekuja tena mji mwingine wa Nyamira. Wamekuja mji mwingine wa Nyamira. Tunawakaribisha. Tumewakaribisha kwa haki na CRVC bado wako hapa. CRVC wako hapa. Wametoka Rift Valley kule. Wametoka kule Rift Valley. Na Nakuru kule. Nakuru. Wamefika hapa. Wamefika hapa. Tunawakaribisha Saidi. Lakini ujue hivi. Huyu ni usuli wa nani? Hata ndugu Ben jana wakati tulipokuwa tunakuja na yeye. Alikuwa anaambia kwamba lazima ndugu yetu George Mochi ile heshima ambayo alikuwa anatupea. Venye alikuwa anahitaji mipango yake ifanywe kwa mpangilio. Na sisi lazima tumfanyie hivyo. Tumfanyie hivyo. Sasa naona ya kwamba sasa tunapiga shukrani kwa sababu ya kufika. Kwa ajili ya kufika sana. Asante sana kwa kufika. Naona angalia. Pastor hapa amesimama lakini. Pastor hapa kutoka Gachuba. Wilaya ya Gachuba. Ambaye anatoka station ya Ligoma. Ligoma station. Station ya Ligoma. Amewakilisha Ligoma station. Karibu sana. Karibu sana Pastor Wesu. Unajua? Pastor Richa alikuwa hapa jana. Alikuwa hapa. Kumbuke Pastor Richa na yule chocha ambaye amerara. Alikuwa darasa moja. Nyambalia. Walisoma shule moja. Nyambali ndio litangulia. Nyambali ndio litangulia. Nyambali ndio litangulia. Ikachukua unajua? Ikachukua paka Watchman University. Watu wanaosoma Watchman University. Watu wanaosomanga. Asante sana viongozi wote wa viongozi kwa kufika. Mnamuona mwenzetu James Nyamoro. Mnamuona mwenzetu Isaac. Sasa naona hiyo unajua ile heshima. Unajua ile heshima wametoa. Unajiona mahali. Unajiona hata ukiwauliza hawezi kuambia lakini ukiingia huko utaweza jua kitu. Utaambiwa. Kwa hivyo hii sherehe inafanyika wakati ambapo mmoja wetu amepumzika. Amepumzika na wakati tuko na makamburi, wakati tuko na makambaut. Lakini sikia sauti ya komanda. Hiyo ni komanda. Hiyo heshima. Unapotazama kule ndugu Ben. Sijui yule madam ambaye ni brown na yeye ametoka USA ama ametoka Nairobi. Labda ametoka Nairobi. Ametoka Nairobi. Ametoka Nairobi. Vile wako hivi. Unaona vile wamesimama? Wamesimama kama askari. Unajua watu wote ni product ya Nyamira. Ni product ya Nyamira. Wote wametoka Nyamira. Wameenda kufundisha kule Nairobi. Huko.
Na ukumbuke ile kazi. Ukumbuke ile mtangazaji. Hiyo mikazi yote mikono ya mwenzetu Peter Omoli pamoja na nani? Na pamoja na mwenzetu ambaye amerara. Ambaye ni George Moche. Maana kila mmoja amesema mmoja wetu wako hapa lazima wafike. Kila mmoja wetu wako hapa amepitia mikono ya mwenzetu Peter Omoli na mwenzetu George Moche ambaye wakishirikiana na mwenzetu Akuma. Pia pia sasa wamepatia mwenzetu Jared Kiboma mkono, angalia mkono, wamempatia mkono Basiton, vidole Basiton, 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 Basiton. Asante sana makomanda wetu kwa hachiri ya kuheshimu. Unajua nini kiongozi, naona mwaka ujao na mimi nitapatiwa nitapatiwa kijiti labda mmoja wetu atapewa hiyo kijiti. Asante sana, asante sana bwana Obiri, bwana Obiri kwa komanda. Ni kijana mdogo ambaye anafundishwa na ndugu Nyamwaro. Unajua, unajua master guide angalia vile wanatembea kule, angalia vile wanatembea. Yule madam anatoka wapi? Yule madam anatoka Kenya Coast Field. Anatoka Kenya, Kenya Coast Field. Na yule mwingine ambao wako na yeye, huyu huyu anatoka, labda anatoka Nyamira. Anatoka hapa hapa Nyamira, hapa Nyamira, hapa Nyamira, anatoka Nyamira, hapa Nyamira. Lakini sijaona yule Hesboni ambaye ni KDF mwingine. Sijui leo ameenda wapi. Lakini yako wapi? Eh? Ako wapi? Ako wapi? Yule Hesboni ambaye ni KDF ambaye anatoka Dolet, si ndio? Sijamuona, unajua? Sijamuona. Hujamuona? Lakini tutamuona tu, angalia heshima. Lakini jana alikuwa hapa. Jana alikuwa hapa. Yule yule Hesboni yule. Majaina angalia kwenye majaina, anaangalia kule kutoka kule kwa yule Hesboni. Anafunza National Youth Service. Ni mwalimu. Ni mwalimu anafunza National Youth Service. Yule Hesboni Yesu. Unaongea yeye. Namuonaga kwa TV. Unamuonaga kwa TV mara moja. Asante sana makomanda wetu kwa ile heshima ambayo mmetupatia. Mmepeana kwa wenzetu viongozi. Naona wamewa awali. Kemewa wamewakilishwa na viongozi wawili. Pamoja na Libama wamewakilishwa na viongozi wawili. Hata naibu. Naibu wa naibu anaitwa Debora. Debora kutoka wapi kwa? Ambaye anashikilia wanakoko na mwenzetu Jared Kiboma. Ako nyuma hapa. Wako hapa wote. Wako hapa wote. Hawawezi kosa. Amesema ya kwamba hata kama ako na shughuli mingi, hii sherehe naye hawezi kosa. Sherehe hawezi kosa. Angalia viongozi wetu. Viongozi wetu si wanatoka United White Dove. White Dove. Na Nyerobi wametoka, viongozi wengi kutoka Nyerobi wamefika hapa. Watu wametoka Nyerobi, wametoka wengi. Huyu kijana mrefu anafanana na George Moch. Anakutambia. Nilisikia kutoka Nyanyato. Nilisikia kutoka Nyanyato. Anatambia kama George Moch. Unajua jana nilikuwa nafikiria ni ndugu ya kina George Moch. Nilikuwa nafikiria wako twins. Anatembea kama George Moch. Ako na kibara kama George Moch. Urefu pia urefu ni wa George Moch bado. Sasa kila ambacho mkosa ni miwani peke yake. Miwani peke yake. Angevaa miwani. Mimi ningesema ni George Moch. Ningesema ni George Moch. Unajua? Angalia kule sasa. Huyu ni Isaya. Angalia anatembea, angalia vile anatembea. Isaya. Hawa ni askari wa Mungu. Angarau enyewe ningekuwa na uwezo ningemchukua KDF. Lakini najua KDF wakaba wawili. KDF wako wawili. Watapanga hiyo blast. Unajua mwingine ako kule. Ako kule. Anatutazama. Hata kucheka hawezi cheka. Angalia meno yake uwezi ona. Unaonaga yule analinda president. Venye anakaanga. Anapanga miwani ambayo iko ni black. Alafu hawezi cheka. Ukijaribu kucheza anakuchuna. Anakuchuna. Atakuchuna mbaya. Angalia venye amepanga huko. Sasa komanda wetu anaitwa nani yule? Isaya ondia ki. Anaitwa nani yule? Anaitwa nani yule? Nani anamjua? Nani anakuambia? Nani anatuambia? Nani anatuambia? Tumjua baadaye. Lakini tutajua sio? Tutajua. Mnamwona bwana Isaya ondia ki? Naona mbele. Ndugu Mosaisi. Anaitwa Mosaisi. Mosaisi ama nani? Mosaisi. Anaitwa Mosaisi ama nani? Hesboni Yesu. Hesboni. Yesu mwana ya KDF mwingine. Ndio yule. KDF mwingine. Namuona mnamuona huyu Eric Mosaisi. Wako na Mosaisi kule. Mosaisi amefika. Mosaisi amemusaisi kwa ndao huko. Yatika yule alikimbia. Yatika yule alikimbia. Yatika kama yoro. Yatika kama yoro. Ako hapa bado. Wako hapa wote. Sijui yule ni Pastor Bondi ama nani yule. Yule ni Pastor Bondi ama nani yule? Pastor. Yule amevaa miwani huko.
Sijamuona vizuri. Sijamuona vizuri. Sijamuona vizuri bila jua. Makomando wetu, asante sana viongozi wetu. Makomando, asante sana viongozi wetu hapa. Makomando, asante sana bendi yetu. Eh. Asante sana brass bendi yetu. Asante sana bendi yetu. Kwa ya kuleta muziki tamu. Asante sana kwa kuleta muziki tamu. Naona Pastor Bondi amefika hapa. Eh. Pastor Bondi karibu sana. Amefika. Pastor Bondi anaweza Ondiva. Pastor Ondiva. Pastor Ondiva. Pastor Ondiva anafika hapa. Amefika. Pastor Ondiva amefika karibu sana. Pastor si wote wamefika wote tunawakaribisha. Pastor si wote wamefika wote tunawakaribisha. Viongozi wetu wa vijana ambao tuko chini ya Youth Ministry. Katika wilaya wetu katika field yetu ya Nyamira West Field. Naona viongozi wa vijana wamefika hapa. Tunawakaribisha. Na viongozi wengine wengi. Unajua? Pastor amevalia sare rasmi ya Master Guide. Ya Master Guide. Angalia vile anatembea. Unajua Pastor alinifundisha kanisa yetu, district yetu. Alikuhubiri. Alihubiri, alikuwa anahubiri kanisa yetu huko. Wako na nani yule? Alikupatia nani huyu? Wako na nani huyu? Unamjua kweli? Pastor, labda ni pastor. Labda ni pastor. Asante sana. Karibu sana Pastor. Karibu sana kwa kufika. Karibu sana Pastor. Kwa ajili ya kupatia mwenzetu. Kwa hivyo hii sherehe kubwa tunatarajia pastors wengi. Wengi katika sherehe hii. Katika hii sherehe. Masters tunatarajia wengi. Wengi. Waweze kufika katika sherehe hii. Pathfinders tunatarajia wengi. Tunatarajia wengi. Kwa ajili ya sherehe hii. Kwa ajili ya sherehe. Wageni tunatarajia ni wengi. Wengi katika sherehe hii. Ndio maana tumepanga mpangilio ulio hivi. Ama hapa mbele. Hata hapa mbele. Hata mwenzetu, hata mwenzetu Engoko. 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 Inastahili fika hapa. Itafika hapa. Kwa ajili ya mwenzetu. Najua asipofika atatuma mwakilishi. Najua hapa mbele but finance wamepanga. Kwa sababu ndugu George Moji alikuwa ni mtu wa mpangilio. Ni mtu alikuwa anataka kila kitu kiende kwa mpangilio na kwa utaratibu. Ni ukweli. Hapa mbele tumepanga familia pamoja na master guides. Mpangilio huo tuweze kufuata. Kwa hivyo hatutaki kuona kwamba mtu anainuliwa kutoka kwa kiti. Maana hawa tuko na maskari hapa. Ukieta fura maskari mengi. Kuna maskari wengi utapelekwa. Kuna maskari wengi huko. Ukicheza hapa hata na mimi nipige picha bwana. Hata wewe unataka kupiga picha hapa. Okay. Okay. Asante sana. Mnamuona bwana Isaya ndiye ki? Hawa ni viongozi. Bwana Isaya, hawa ni viongozi. Hawa ni viongozi ambao ni komanda anatoka kule Nyamira. Ndiye komanda wa Nyamira. Alifuatwa na Nyamira. Alikuwa tunachemsha Nyamira. Anatoka katika anatoka Nyamira West. Nyamira West Field. Ndiye komanda. Na watu na KDF. KDF. Kutoka Nairobi. Kutoka Nairobi. Kutoka Nairobi. Si ni utawala ama wapi huko? Na ukumbuke ako katika ametoka hapo. Anasema KDF. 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 Na mmoja wetu ni KDF mwingine anaitwa Brian Sangwera. Yaani unajua kitu nimeona hapa hawa KDF waliambiana. Na watu watatu wamekuwa pamoja. Ambaye anafuata mwenzetu Sangwera. Esponi Rasugu lakini anafundi ni mwalimu kule National Youth Service. Ni mwalimu. Alikuwa mwalimu wa National Youth Service. Lakini alinyang'anya jina langu. Anaitwa Edwin Eric Moses. Moses. Ni mwalimu. Anatoka Moses anaweka wapi? Anatoka Karoka Station. Karoka Station. Na yule ambaye anafuata anafunga ni tunamaliza sasa. Kwa hivyo ninapomalizia niweze kurejesha kipasa sauti kwa Master of Ceremony wa siku ya leo ili aweze kuendelesha mipango na ratiba ya siku ya leo chinzi ambavyo ilikuwa imebangwa. Kwa hivyo wakati wote tutakapokuwa tunamalizia nitapeana kipasa sauti kwa mwenye ambaye alikuwa anasimamia Master of Ceremony wa siku ya leo ili akaweze kutuelekeza ama kutubeleka katika ratiba jinsi mipango ilikuwa imepangwa katika ratiba ya siku ya leo. Na tutakapomaliza viongozi jinsi ambavyo tulikuwa tumesema siku ya jana
tutaingia kwa zile kazi ambao tulisema kila moja on duties. Wengine waendelea kupanga viti venye watu wanakaa katika viti, wale ambao wanasimamia mahali gari zinawekwa waende huko waweze kuhakikisha kwamba gari zimepangwa kwa ile mpangilio ambao tulisema siku ya jana, na asas wetu waweze kuonyesha watu chizi ambavyo wanavyo stahili kukaa katika viti. Na mkumbuke ya kwamba kuna security ya kutosha katika jukwaa hili. Kwa hivyo Isaya unyonge mnyonge pendi Nyamwaro perform duty yake, I dismiss the parade so that we start, sababu wakati umekimbia. Asante sana kiongozi wetu. Naona komanda mkuu amemba komanda msaidizi nafasi kudismiss parade. Hiyo ni komanda ya msaidizi Brother Edwin Masereti. Na bila shaka asante sana. Now you are free to sit. Asante sana. Na mimi napeana kipaza sauti kwa Master of Ceremony. Bueno, tutegerane. Tusikizane pathfinders. All master guides. This is your tent. All master guides and leaders, mutaanza kujipanga hapa, kuanzia hapo penye kwa mboka atawaambia kwenda the other side. All master guides, tunaelewana? Hapa katikati penye nipo karibu na mkono wangu wa kulia hapa, wenye wanakaa hapa ni pastors. Wa pastor wenye wanakuja wanageti hapa pamoja na those church elders. Na waomba tuwe watulifu na mnakaa according to your dressing. Nimesema kuanzia hiyo tent kwenda the other side. Angalia huyu mwenye anawaelekeza hapa. Kwamboka sima, inua mkono. Kwenda the other side. Hapa katikati mwachie pastors na elders. Hapa hapa. All about finders. Make sure you sit according to your dressing. Wacha kukaa hivi hivi, white, whatever, nini nini. Kaa vizuri. Penye uniform yako iko ndio nakaa. Wacha kukaa hivi mna mix nini? Order. Tega ramba devia. Order. Undebwezi kukwana mkutano wakaiga? Nitakuamuru uondolewa hapa. Nitaamuru uondolewa mara moja. Kama unaongea, sitaki kusikia mtu anaongea kwa mkutano. Kama unaongea, utaondolewa. Uende uongea, ukimaliza ndio ukuje. Tusikizane. Okay, waonongo sabatole. Akaratuwa sabire tu chake program. Unakaa penye uko comfortable, usipatikane una make some movements zenye ziko unnecessary. Kindly, tunataka tuombe kila mtu ateki position yake. Sawa. Cha jelda wetu Jabe Shombongi, kindly kuja uombe alafu ukaribisha wageni. Cha jelda wetu Wanyakegogi, kindly come. You pray for us, and then you welcome our officers. Huyo ndio Judge Elder wa Nyakegogi SDA, anaitwa Elder Yabesh Ombongi. Musangirikano mugima bwakire bia. Amchamba nyinyi wote mumekaribishwa. Mwariga niwe iga ase kenyoruki ya Nyakegogi aso molisia church mochi uyo radio mpathfinder mo master guide iko kamuranche eigwe nga no mure mutakeire guikaranso roga ona enko basaba tutenene tusabe kamuranche tutenene ase mure tusabe
kegere tuanse mokutano. Tata, ayenta tata chinga kichonsi. Tuakora ange ilie na ande chinga kiechi tubuga tobo kong. Ntumanye tenga na oku alenge keraya korekana. Tuasabiro manoike osangamo na intwe. Musa angerereka no mugimeke rotura agenda lichi program. Tuasabiro manoko boko kwa oti kore magati. Tuaretire family omongina oyosire no mwana oye asama gokao. Mwaga tomo nene. Mwaili berera lia odi lia beno kwa abanyo runa makongubunaya. Na abamu abobo igomo nene baremie no kore mikuwa uko lio. Agekora enayo manyete kore mie. Na intu abatu achire koba biroli. Tuasabiro manene otoichori no moika na intu otore mie kero toge andrete korela. Abare chinchera gocha. Tuasabire kora anche tata ubarae. Ubo agate baike buja. Na ande kero tura akoro musukutano buja. Ilietari ahori bakwe toteva amina. Tuasabire bono tuwe gende tena kwa igura masabaito. Kwetera ase ilietari aso Kristo motoria. Amen. Miyamuna sana. Mauricio, thank you very much. Mauricio, miyamuna asenge njo. Asante sana sababu ametukaribisha. Na naomba tuketi, tukiwa watulivu. Master Guides, sijui ni nini anaendelea? Pati najua chenye kinawasumbua. Okay, ni sababu munataka kujipanga. Sasa, nataka ni wapee mwerekeo. Kidogo tu alafu ndio tuendele. Sawa. Sasa ningependa kuwapea mwelekeo kulingana na vile tunataka kuketi. Naomba hii tent. Hii tent kutoka pale. Mpaka huku. Mpaka karibu na hapa. Mpaka karibu na hapa. These are judge elders and pastors wenye wanakaa hapa. Kwa hivyo master guides munakaa kwenda upande huu. Na hii tent yenye ika hapa ni family members hapa. Family members, alafu kwaya mutaketi kwenda upande mwingine. Alafu wengine, tutaambiwa chinsi ambavyo tutaketi katika hema zetu kwenda upande wa juu. Kwa hivyo nyote, nimewakaribisha kwa ajili ya mkutano wa leo. Tuwe watulivu sababu tutaendesha mbio sana. Usipo kuwa mwangalifu, utapata tumekamilisha mkutano pasipo wewe kujua. Ningependa kumuita mwenzetu ambaye ni pastor. Master Guides, mutu miyo juzi yeno. Nima te mwara ira, embeo ya bakire, moku imo kababere muenda, muanya ole chaye, muirana, ngorono juzi. Igo, mutu miyo juzi yeli, toko tumia botambe, tari muenzi, moku anda bakeiko, muenda bakeiko, muirana. Egere, na inuli tukoli yeno libabere buya, muna mua machi dia, nima toko machi yoko noko tumia chinguru. Igo, moku imo kakuruwari, saiti parimua rengema, muma ito juzi, ya saate kaba kawanya. Ono, kuja akatole program yeto, tunataka kuanza program. Na programu inafunguliwa na maandiko matakatifu. Kwa hivyo ningependa kukaribisha Pastor Naftali Ondiba kwa ajili ya devotion. Pastor, welcome. Kutoka hapo Pastor akimaliza, kwaya ya Nyakegogi, muwe tayari kwa wimbo. Kwa hivyo mchiandae kwa wimbo. Bwana asifiwe. Wakire mbalimole, mbiyamole mbalimora. Mbiyamono. Mbiyamono is a privilege. Libagalia bene gocha komboresa omosani oyo bintaso kwegena church nyakundi mochi agabano libagalia bene na irwe linde yale korwe kefungo asenge njyo koigore program ye abana ariko irali bagalia litangani batebie family mano mongina na bana ba mwabo church pole asinge nje yogo sirio mwancho ino to me ladenje na bando jenga kiranye kene kero kongo chaige district ya ikonge by then
George was in his school.